senti za halmashauri zitatumika kuwasaidia vijana ku build primary processing. Kwa hiyo atakuwepo aliko shambani, atakuwepo atakayefanya primary processing, atakuwepo ambaye atatrade mazao, atakuwepo ambaye atatoa service kwa vijana wenzio wa kulima. This is how we can take watu wetu kutoka kwenye kutokuwa na ajira kuwaleta kwenye ajira. Na hii ndio sehemu pekee. Kwa mimi plia kwenu leo Kagera. Moja, tunaenda kwenye umwagiliaji. Tunaanza na mtongoni. Is a priority kama serikali. Lakini la pili, tunafanya comprehensive feasibility study ya belt yote ya Ziwa Victoria kuanzia Mara mpaka Kagera kuangalia potential area ambazo tunaweza kujenga miundombinu ya umwagiliaji. Is a journey. Leo tuna kwani Nyerere, ile Nyerere damu alifiki ilianzia kwa nani? Kwa Mwalimu. Imekuja kutekelezwa awamu ya tano, si ndio? So let's play our part. Tunaweza tusitekeleze sisi, lakini watakuja kufanya watu. Kwa tutatumia maji ya Ziwa Victoria, tutatumia maji ya Tanganyika, tutatumia Nyasa, tutatumia Songwe Bwezi, tutatumia the downstream ya Rufiji, kuna hekta 67, tumeshaanza kufanya feasibility study, lazima tujenge miundombinu ya umwagiliaji kwa uwezo wa Mungu in the next by 2030. Inchi iwe na uhakika hata kama hakuna mvua. Kuna maeneo ambayo yatatuzalishia na Watanzania watakula. Tunaweka nguvu kwenye mbegu. Haiwezekani nchi haina uhakika wa mbegu. Ili upate mbegu inatakiwa uanze kufanya research and development. Ukimaliza kufanya research and development, wataalamu wametufundisha unazalisha kitu anaita breeder seed. Ukitoka hapo unazalisha kitu kinaitwa pre-basic seed. Ukitoka kwenye pre-basic seed unaenda kuzalisha basic seed. Ukitoka kuzalisha basic seed ndio unazalisha certified seed ambazo ndizo tunaenda kumpa nani? Kulima. Sasa nimewaambia wataalamu kutoka 61 hata mbegu ya mahindi hatuna ya kwetu. Aibu lazima tuondoke. Kwa kuwa dhana pana ya kilimo inajumuisha mazao, mifugo, uvuvi na misitu. Mheshimiwa Waziri, kama unakufahamu, Kagera imebarikiwa kwenye sekta hizo zote ambazo nimezungumza hapo. Tunaendelea kuwashawishi wananchi wetu wa mkoa wa Kagera waweze kuwekeza katika sekta zote hizo za kilimo, waongeze uzalishaji kama ilivyoainishwa kwenye Agriculture Sector Development Program 2 iliyozinduliwa mwaka 2018 na utekelezaji wake unaendelea hadi sasa. Mheshimiwa Waziri, zao kuu la biashara katika mkoa wa Kagera ni kahawa. Tunaongoza nchini kwa kuzalisha zaidi ya 50% ya kahawa yote inayozalishwa ndani ya nchi hii. Kwa wastani kwa tani 50,000 hadi tani 60,000 kwa mwaka. Katika msimu wa mwaka 2021-2022 mkoa ulizalisha jumla ya tani 52,404 za kahawa ya maganda iliyokuwa na thamani ya shilingi bilioni 69. Kwa upande wa mazao ya chakula, mkoa unategemea zaidi zao la ndizi ambapo mkoa unaongoza nchini kuzalisha wastani wa tani milioni 2 hadi tani milioni 2.4 kwa mwaka. Kwanza tunapenda kuwakaribisha nyote katika hii adhimu ya ufunguzi wa kongamano la maonyesho ya kilimo la Kagera lililoandaliwa na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kama ambavyo tumesema, ili kongamano ni la kwanza la kilimo ambalo tunatarajia kulifanya kila mwaka na tumeanza na mkoa wa Kagera. Lina kauli mbiu kufungua fursa za uzalishaji endelevu wa kilimo, warithi na maendeleo jumuishi.
Kwa hivyo ni wakaribishe wote, chuo kikuu cha Dar es Salaam sasa hivi tumetimiza miaka 60 na kimekuwa sana, lakini tumefanya tafakari na kuona kwamba tunafanya tafiti nyingi na tunakaa nazo kwenye maktaba zetu. Kwa hivyo tuna mpango mkakati kabisa wa kutoka nje ya chuo kikuu cha Dar es Salaam na kukutana na wadau, na hii ni moja ya fursa ambayo tumeianza.